Kuna polisi wanaingilia hii kesi yangu kutoka Nairobi, na kuna sponsor kutoka Ulaya, na huyo sponsor sijui ana interest gani na watoto wangu, kwa ajili paka sasa hivi watoto wangu wametengezewa birth certificate mpya kwa majina, moja aitwa Amira nani Prince Grace Mwirori na mwingine Princess Grace Mwirori, majina mpya hiyo kwa birth certificate. Kwa hivyo na sasa hivi wamepigwa picha za passport, anytime passport zitatoka na watoto watasafirishwa semekana. Kwa hivyo niko na wasiwasi watoto wangu time yote wanaweza potezwa nisione watoto wangu tena. Kwa ajili mtu ana link na mtu wa Amerika, na kuna polisi ndo anachangia, akona interest sana na watoto wangu, sijui ana interest gani huyo. Anaitwa Elisha Kunani. Kwa sasa hivi mimi niko na hofu sana na watoto wangu. Ya pili watoto wenyewe nilipewa wakati na according na children of nilipewa na according children officer report. Shona kuzaliwa alikuja akatupa watoto akapotea for 2 days, watoto hawana chakula, mtoto alikuwa mgonjwa mmoja, tukaenda tukawachukua nyumbani kwa rescue. Shona ndo nikapewa nako na court. Hivi sasa hivi watoto wameletwa hapa kotini, hata wanaambiwa lazima waende na mama yao kwa holiday, na alikuwa na wao last holiday aliwakimbiza na akawa sijui wako wapi, wamefichwa mahali watoto the whole month, sijui watoto wangu wako wapi mpaka warrant ikatoka kutoka Tononoka. Warrant ilipotoka kutoka Tononoka, wao wakakimbia High Court Mombasa kuja kuzuia hiyo warrant. Sasa kuzuiwa warrant, sasa hivi wamerudi tena, wanataka tena hao watoto wapewe waende nao Nairobi. Sasa sijui interest yao kubwa ni nini, kwa ajili watoto wenyewe pia hawamtaki. Hata po ndani ya koti kulikuwa kelele, watoto wanalia, hawataki kwenda na yeye. Lakini mpaka sasa hivi kuanzia 4 asubuhi watoto wanahojiwa na wanabembelezwa waende na mama, watoto hawataki. Chief Justice Mama Koome, tafadhali usikize hii pia, kwa ajili hao watoto naona kama wanaonewa. Kwa ajili watoto wenyewe waliporudi kutoka Nairobi last month, jaji aliwahoji na watoto wakamkataa mama walipokuwa wametoka na yeye, walipotoka Nairobi tu kwake, wakasema huyu mama anawatesa. Na leo tena amepewa tena aende nao, sijui atawafanya nini. Na last week tulipokuwa kotini tulipotoka, neno aliloniambia afadhali tuwakose wote. Sasa nataka kujua meaning ya hiyo afadhali tuwakose wote ni nini.